Kwa majina, naitwa Christine Akinyi Wanda. Nimekuwa kwa biashara ya hoteli for the last 3 years. Nimetumia EcoSafi jiko for the last 13 months. Na jiko ya EcoSafi, hakuna kenyezi pika. Juu pale kwangu kwa hoteli, naitumia kupika chapati. Tena natoa chapati safi, tena ina moshi. Tunatumia kupika maragwe. Tunapika nao githeri. Tunatumia kukaranga samaki. Tunachemsha nyama na matumbo kwa hii jiko. So, jiko ya EcoSafi hakuna kenye ipiki. Before, nijue EcoSafi, nilikuwa natumia makaa. Na makaa kwa wiki, nilikuwa natumia bags mbili za makaa. Na bags mbili za makaa zinatoka 6,000. Na venye nilijuana na EcoSafi, pia natumia bags mbili jumbo za pellets. Na bags mbili jumbo za pellets zinanipeleka wiki moja na kwa bei ya 2,800. So nilikuja nikapata na save 3,200 kwa wiki. Hii pesa nimeweza kusave, nimeweza kuongeza nao stocks zangu na imenipanulia biashara, ikaniongezea hadi ma customers. The pellets are readily available. Pale kwangu kwa kazi, space ni kidogo. Na nilikuwa natafuta mbinu juu customers walikuwa na complain juu ya moshi. Nilikuwa najiwaza nikikuja nikapata jiko yenye ina moshi sitakuwa sawa juu space sina. So venye EcoSafi ilikuja kwa maisha yangu na nikapata aina moshi imebidi niipende hata zaidi.